Thank you, Mr. Speaker. Sir, kwa majina naitwa Zioka Maingi, aka Kalonzo Junior. Leo nataka kuenda direct kwa Sakaja. Kwa mara ya kwanza, tumeona watu pale makaburini, pale Langata Cemetery. Wamengoma. Wamengoma. Sakaja. Hao watu uliongea na wao last month, ukawaambia utawalipa madeni zao. Na Sakaja juu hii serikali yenu ya Ruto na Ngashako pia wewe uko ndani. Umezoea kudanganya wananchi. Hao watu leo wamegoma. Mimi nataka kuuliza Sakaja hivi. Kama wanadanganya wa Kenya wali ya chini. Tutaamini hii serikali yenu kweli? Sakaja, unataka kuanza kubishana na wafu? Mimi nataka kuambia Sakaja, stand with your heart. Alafu point ya pili ni about drainage za Nairobi. Tumeona pale mdhuru ukiingia town injashughulikiwa. Na hizo drainage systems zimekuwa hivyo miaka nenda miaka rudi. Sakaja, kama unanisikiza, tunataka kuona change pale mdhuru ukiingia town. Hizo drainage zikuwa ni blocked. Pale kukuwa safi. Labu nikienda kwa Ruto. Tumeona Biden. Jana aliambia Ruto, ongea sana. Jua ametoa makaroa hapo akaenda Amerika. Mimi nataka kuuliza Biden hivi. Unaendelea kusifu Ruto. Na hapa Kenya waskari waliua wa Kenya. Juzi tu Al-Shabaab waliangusha ndege ya military. Na pale na Biden pale anaendelea kukusifu. Mimi nataka kuambia Ruto, sisi wa Kenya si wanjinga. Na ile kitu umeenda kusaini pale Amerika LGBTQ. Hiyo kileta hapa Kenya unaenda nayo. Juu sisi hataki Kenya yenye iko na tabia chafu. Hiyo inama, ukisign, unarudi tunayo Amerika, unaenda ukaikai huko. Utuachie Ngashao kama president, tumunyoroshe hata yeye. Alafu nikimalizia, nataka kuongea ile topic ya jana, juu bado njatoa kwa akili. Si watu walionyaza 2027 musungue bench kidogo, kama venye tulisungua. At least muachie Kalonzo hii kitu, tupambane nayo. Tutume Nyuki hapa town, zikae kwa police station, kwa gate, kila mahali mpaka state out, upata wezi toka. Mzungue bench kidogo 27, tuoneshe kitu venye nachukuliangwa. Asante sana.